2017 ni Uhuru Kenyatta aludi State House. 2022 pahali tunataka kulenga. Sisi tutasimama pamoja kidete na mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Ni lazima turudishe mkono kwa jamii ya Ngema. Hiyo ambia Deputy President, na tuko na imani hata akipata madaraka akiwa president, hata tutaangalia jamii ya Wameru wawe Deputy President wao. Hata baba yao anaweza kutoa.